Ambavyo tumekuambia mtazamaji, tarehe 13 mwezi huu kwa maana ya Jumanne hii tutampokea Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isidori Mpango anapokuja kuzindua jengo hili ya wodi ya mama na mtoto katika hospitali hii ya Sekou-Toure hapa mkoani Mwanza. Tunaye mwenyeji wetu mkuu wa wilaya ya Nyamagana ambaye yeye atakuja kuzungumzia kuhusiana na ujio huu wa Mheshimiwa Makamu wa Rais na kuwataka wana Mwanza kwa ujumla kujitokeza kwa wingi kuja kumpokea Mheshimiwa Makamu wa Rais, lakini pia kushuhudia uzinduzi wa jengo hili. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, karibu sana. Asante sana ndugu mtangazaji, naomba nichukue nafasi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa. Tunashukuru sana kwa sababu leo tunampokea Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mpango. Naomba nichukue nafasi kwanza kumkaribisha katika wilaya yetu ya Nyamagana kwa sababu kwa kiwango kikubwa ziara itafanyika wilaya ya Nyamagana. Atakuja kwa ajili ya kuzindua jengo letu la Sekou-Toure na atakuja kuzindua jengo la Satani katika hospitali ya Rufaa ya Bugando na ataweka jiwe la msingi katika mradi wetu mkubwa wa maji katika jiji letu la Mwanza. Sisi wananchi wa Nyamagana, sisi wananchi wa mkoa wa Mwanza, ametuheshimisha anakuja kuzindua jengo la wodi ya wanawake, jengo ambalo linakwenda kuwa ukombozi kwa sababu kabla ya jengo hili vifo vya wanawake vinavyotokana na uzazi, watoto wanaofariki kwa kukosa huduma, sasa jengo hili linakwenda kuwa ndio mafanikio ambayo tunakwenda kuyafikia. Safi. Mheshimiwa mkuu, la mwisho kabisa kabla hujaondoka. Tunafahamu jengo hili limebuniwa na kujengwa na wakala wa majengo Tanzania TBA. Kwanza vipi unazungumzaje TBA na ubora nyo uliotumika hapa? Kwa kweli TBA kwa kweli wamefanya kazi kubwa na nzuri sana. TBA ni taasisi inayojitambua. TBA ina wataalamu waliobobea. TBA imekuwa ikifanya kazi kwa weledi, kwa viwango vinavyokubalika. Kwa kweli jengo hili kwa macho na hata kwa namna ambavyo wakaguzi wamepita mbalimbali waliobobea katika masuala ya ukaguzi, wanasema jengo hili kwa kweli ni jengo la aina yake, ni jengo la viwango, ni jengo la mfano. Kwa kweli taasisi ya TBA ambayo ni taasisi ya serikali tunaipongeza sana kwa kazi kubwa na nzuri ambayo wameifanya katika jengo hili. Kwa kweli na naomba nitoe tu rai kwa wengine wakipata kazi zingine wawepe TBA kwa sababu lazima tupende cha kwetu na TBA wameonyesha mfano mkubwa sana. Mheshimiwa nikushukuru sana. Amina, asante sana. Asante sana. Asante na kushukuru, karibu sana. Asante sana mtazamaji, huyo ni mkuu wa wilaya ya Nyamagana. Tumemsikiliza kwa umakini kabisa akizungumzia kuhusiana na ujio wa Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isidori Mpango ambaye anakuja kuzindua jengo hili la wodi ya mama na mtoto katika hospitali ya Rufaa ya Sekou-Toure hapa mkoani Mwanza. Nikwambie tu jengo hili lenye ghorofa 5, ujenzi wake katika awamu ya kwanza umegharimu kiasi cha shilingi bilioni 10.1. Na ni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye amewasaidia wa Tanzania. Hongera Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, lakini pia bila kusahau wakala wa majengo Tanzania TBA ambao wamelijenga jengo hili. Wakala wa majengo Tanzania.